去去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 
Niombe mtoke juu ya gari ili tuweze kusikia sauti. Mtoke juu ya gari kwanza. Toka juu ya gari. Toka juu ya gari nani bwana. Naomba utoke juu ya gari sauti iweze kufanya. Tafadhali kwa heshima. Kwa heshima. Tusonge mbele tuende kabisa. Spider waachilie muziki. Nyinyi vijana mshuke kwanza. Tushuke kwanza. Mshuke. Hao washuke kwa gari.
Halo. Kibina hoi. Vijana hoi. Vijana hoi. Vijana mko gangari. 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 Hello. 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 Bei ya maisha mpaka irudi chini. Bei ya unga chini. Bei ya mafuta. Bei ya sukari. Kodi ya nyumba. Karo ya shule. Halafu Sava must be opened. Sava ifunguliwe. Sava ifunguliwe. Sava ifunguliwe. Vijana mko tayari? Mko tayari? Baba amekuja. Amekuja. Tuendelee. Niko njaa hata siwezi. Thank you.
mama unataka nani? Wazee mnataka nani? Kiwa mama mnataka nani? Baba unataka nani? Baba Adelu, Baba Mbio, Baba Omera, Baba Borome. Kono juu. Hey, hey. Hello. Nyinyi ni wazalendo wa Kenya, wanajeshi wa Kenya, wakombozi wa Kenya, nasema asanteni sana, shukrani mingi. Hello. Mmesimama imara, ni sababu nimekuja na jeshi la Azimio ya Ukombozi, MDD, MDD. Sasa nyuma yangu hapo kuna mama Martha Wangari Karua. Tuko hapo na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Ambesa Oparanya. Tuko hapa na Bwana Wajakoya. Sisi wa baba. Vile vile tuko na James Orengo. Tuko na Mheshimiwa Oluoch. Mheshimiwa Orero. Tuko hapo na Winnie Odinga. Tuko hapo na Babu Owino. Tuko hapo na Edwin Sifuna. Nikonja nimesema. Uzuri nimesema. Sasa wacha Martha salimu nyinyi. Nikonja tasiezi karan. Mimi nataka muelewe, hawa walagai wako na mpango ya kushika baba. Wakimugusa watakuwa wameguza Kenya. Mimi nawaomba, nawaomba wakikaribia baba, tutatoka sisi Kenya yote. Hatutakubali. Wawe tayari kutuua sisi sote. Na tusilegeze. Lazima Zakayo ashuke. Na lazima bei ya unga irudi wapi. Kwa hivyo tuendelee mpaka tutoboe hii safari. Asanteni. Niko tayari kunipa. Vijana, tumesema gharama maisha mpaka irudi wapi. Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule, alafu Sava ifunguliwe. Sava ifunguliwe. Wangapi wanasema Sava ifunguliwe, nione mkono hapo. Asanteni sana. Asanteni sana. Sisi wa baba. Nataka kukutia. Pelekea nani? Pelekea Eugene na Wajakoya pale. Mike. Kibira oi! Kibra oi! Tunasema hapa Kibra. Tunasema lazima Ruto aende nyumbani. Na tunasema asiporudisha bei ya unga chini. Tunamwambia baba kila siku tuende maandamano. Kibira hey! Asanteni sana. Karanda, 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 karan
Niko njaa hata siwezi. Thank you.
Kibira we! Kibira we! Vijana we! Anaye macho na? Anaye sikio na? Nasio na? Tumesema mambo bado. Mabado. Nataka shukrani kwenu wakaji wa Kibira kwa ukakamavu, kwa ujasiri, kwa uzalendo, kwa ukombozi yenu. Asanteni sana. Hata wakizuia, jaribu kuzuia sisi, haizuliki. Mto Nile itafika Egypt, sawa. Sasa hello, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule madini. Hello, vile wametuma watu katika kiwanda shangu kule Spectre, isafika Spectre. Sasawa, hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga. Upumbafu. Si upumbafu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa. Wale wanakwenda kuvamia shamba mengine na viwanda, wale ni waoga. Bwana Gachagua, Bwana Gachetha, ati mchote ya Maumau. Hello. Lakini sisi kama wanaazimio tumesimama imara. Naona Martha Karua iko pale, unaona James Orengo iko pale, mnaona Wajakoya iko pale, Sifuna iko pale, Atandi, Utiende, tuko babu iko pale, Kioni iko pale, mnaona mbeba sufuria. Kwa hivyo Tuendelee. Nataka Ijumaa au kesho? Ijumaa.
Mnatakaje? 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 Ngapi nasema kesho nione mkono? Lakini itakuwa hatulikuwa hatujawaambia wale watu wengine. Eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Tutatangaza. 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 Sawa sawa. Natama mwenye mbaki gangari. Mimi na hakika tutafaulu. Tutafaulu. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana. Niko njaa hata siwezi karanga. Kibira hey! Walisema hatuwezi fika, si tumefika. Walisema hatuwezi fika, si tumefika. Walisema baba hawezi toka kwa nyumba, si ametoka. Sisi tunasema baba akisema kesho tuende, si tutaenda. Na tunasema bei ya unga ishuke chini, ishuke. Isiposhuka wale washuke chini, si washuke. Kibira hey! Tunasema baba hapa ni barracks yako. Na ukikuja ujue vijana wako wote hapa wako gangare. Na sisi tuko nyuma yako. Ukali unakanyaga ndio tunakanyaga. Asante sana. Palakia Martha Kibera Saudi. Hello. Kibera oye. Leo ni leo, msemayo kesho ni. Sasa tuambie hawa. Sisi hatubanduki. Sisi hatutarudi nyuma. Na wakimgusa baba, zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Pelekea sifuna, pelekea sifuna pale. Sini wa baba. Aya, Nairobi oe! Nairobi oe! Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Dawa ya hii maandamano bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza. Risasi hazitaweza. Dawa ya maandamano ni unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora? Jambo la mwisho ni kutambua maseneta ambao wako hapa. Nimemwona seneta wataita Taveta yuko hapa. Seneta Moses Kajwang yuko hapa. Seneta Bonsiago yuko hapa. Wacha sasa nimpatie babu wawili wasalimie nyinyi. Asante sana. Vijana ria! Vijana ra! Vijana trim! Vijana tialala! Warembo hai! Wamama mwe! Tiagas mwe! Sasa leo hii tumefika hapa na baba. Nataka niambie Ruto na Rigathi ya kwamba huyu baba ambaye mnaona hapa sio rika yenu. Nataka nikuulize baba Raila Amolo Odinga. Wacha kuweka maandamano Monday na Thursday. Weka Monday, weka Tuesday, weka Wednesday, weka Thursday, weka Friday, weka Saturday na weka Sunday. Asanteni. Sini wa baba.
Hello? Hello? Leo, tumejionea ile kampuni ya Gachierea na William vile wamefanya. Sisi tulitoka kwa maandamano ya amani, wao wamepaga jama ya kuvamia machaba wenyewe. Na hilo ni dhihirisho ya kwamba lazima waondoke kwa ofisi. Na ndio tumeandamana na baba. Wale walimpigia kura, wale hawakumpigia kura. Sisi wote mwenye anaweza okoa sisi ni Raila Amolo Odinga. Na Kenya yote tunasema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Mkora aende nyumbani. Hawa ni wakora waende nyumbani. Sisi wa baba. Sisi wa baba. Kibila! Walisema tufanye maandamano. Tumefanya au tujafanya? Na tutaendelea kufanya maandamano paka miti yetu ipatwe. Ile waliiba, ile ng'ombe yetu waliiba paka ipatikane. Kibila oye! Kibila oye! Ah, Kibila! Wacha mimi nitambue wale wabunge wako hapa. Mheshimiwa Atandi kutoka Alego Usonga. Mheshimiwa Salasia. Nitakupatia. Mheshimiwa George Aladwa. Mheshimiwa Otiende Amwana. Na yuko kule Mheshimiwa Martin Owino. Governor James Orengo. Nimeona Mheshimiwa Peter Masara. Nimeona Mheshimiwa Chairman wa Diwala anaitwa James Nikal. The People's Brief Justice, T.J. Kagel. Mimi namalizia nikisema hivi. Ruto Mas. Wacha Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa baba. Haya, wana Kibila oye! Bangi, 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 bangi. Thank you. Wanakibira oye! Wanakibira utie! Nairobi oye! Niko tayari! Wacha hivi wewe! Leo hii baba, leo wametuma vijana kutoka kule Makina ili walete mchafuko huku kwetu. Salamu nyingi kutoka Siaya. Wangapi wanasema tunampeleka Ruto nyumbani nione? Asante sana. Kozwa, tutatoka inje. Wakiendelea kutoka sisi, tutatoka nini? Inje. Na hii ni warning. Tuna warning wa vijana wetu kutoka hapa juu ya kwamba musitumiwe. Mukitumiwa, tutatoka. Mmekuja mnafanya looting huku ili muone kwamba maandamano yetu ni maandamano ya fujo. Maandamano yetu ni maandamano ya amani. Sawa. Maandamano ya amani, au sio? Asanteni. Sini wa baba, baba, Yesu ya baba.
Thank you.